Ni tarehe 29 ya mwezi wa 8 ya mwaka 2021, siku maalum kabisa mwana michezo mwenzangu popote pale ambapo unanisikiliza. Hii ni Funny Talks with Football Fans, ambapo klabu ya Young Africans, hii ni siku pendwa na muhimu kubwa kulikweli katika historia yao ya soka msimu huu uliomalizika na kufungua rasmi msimu ujao, ambapo ni kilele cha siku ya mwananchi tarehe 29 ya mwaka huu, mwezi huu wa 8. Yanga mara baada ya kutambulisha jezi zao juzi siku ya Jumatano, sasa wanakwenda kuhitimisha siku ama kilele cha siku ya mwananchi mara baada ya kuwa na maandalizi kadhaa kule nchini Morocco kwa ajili ya kujifua na msimu mpya ujao na safari za hapa na pale, pamoja na kufanya mengi ya kimichezo ndani ya klabu hiyo. Leo Jumapili ya tarehe 29 ndio siku yao rasmi ya kilele, siku ya mwisho ama finali ya siku ya mwananchi, na hapa ninao moja kati ya mashabiki kinaki na wale ambao wanaisupport klabu yao ya Young Africans. Anakwenda kuzungumza mambo kadhaa, lakini kubwa zaidi ni juu ya jezi ambazo klabu yao ya Yanga walikwenda kuzitambulisha siku ya Jumatano. Bwana Agrey ya Mawasa, karibu sana. Hii ni Aki Sporti Gazeti. Nataka kwa kifupi, kabla hatujaelekea katika siku ya mwananchi, tuzungumze juu ya jezi ambazo klabu yako ya Yanga wameweza kuzitambulisha. Wewe unazionaje jezi zile? Asante sana ndugu mtangazaji. Bila ubinafsi wa aina yoyote, nadhani umeona, nadhani umeshuhudia mwenyewe. Tumetoka kutangaza jezi zetu na kuzizindua hapa siku hizi za karibuni. Jezi zimetoka, zina ubora kabisa mzuri. Jezi iko vizuri. Jezi inauelezea uhalisia wa mwananchi. Yaani jezi anaweza kavaa mtu yoyote. Jezi haina makorokoro. Haya bwana, jezi haina makorokoro. Sawa, safi. Bwana Agrey, sasa vijana wenzio pamoja na wanajangwani wanakusikiliza hivi sasa, unawashauri nini sasa mara baada ya kuona jezi hizo na kuthibitisha kwamba ni jezi imara na bora kama ambavyo umeisifia? Labda nipende kuwashauri vijana wenzangu, kwa wale ambao wanatarajia kutoa posa hivi siku hizi za karibuni, usihangaike, siji utaka ushone siji suti, siji utafute nguo gani, chukua jezi ya Dar es Salaam Young Africans ukatolee posa, na zaidi itakuwa inakwenda vizuri. Lakini vile vile niwakumbushe vijana wenzangu ambao wanasoma elimu ya juu, unaweza kuvaa hiyo jezi ya Dar es Salaam Young Africans kwa ajili ya kuombea mkopo. Jezi yani iko vizuri. Kikubwa niwakumbushe mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans kwamba siku ya Jumapili ambayo ni kilele cha siku ya mwananchi, tujitokeze kwa wingi uwanja wa Taifa kushuhudia utambulisho wa wachezaji wetu wapya, lakini kuendelea kuangalia mikakati ambayo tulionayo, lakini vile vile kushuhudia kandanda safi utakaocheza na Wazambia, timu ya Zanaco, na kuhakikishia kabisa kwamba siku ya hii ya kilele cha mwananchi tutafanya jambo letu, maana sisi wananchi tuna watu. Asante sana. Haya, umemsikia hapo shabiki huyo kindaki kabisa wa klabu ya Young Africans akizidi kutamba na kuisifia zaidi jezi yao ambayo wameitambulisha wanajangwani kuelekea msimu mpya wa mwaka 2020-21. Mimi ni kuachie wewe, maamuzi ni yako. Utakwenda kuinunua jezi hiyo kwa ajili ya kwenda kutolea posa maalum kabisa kwa ajili ya kufunga ndoa, ama wewe mwanachuo utakwenda kuitumia jezi hiyo kwenda kuombea mkopo, kama ambavyo bwana Agrey ameweza kuweka sawa juu ya jezi hilo. Tukitoka hapo sasa, tunaelekea katika siku ya kilele cha mwananchi, ambapo watakwenda kupiga kabumbu katika uwanja wa Mkapa, mchezo dhidi ya klabu ya Zanaco ya kule nchini Zambia. Lakini mchezo huo utasindikizwa na burudani kadhaa za wasanii kutoka mataifa mbalimbali yakiwemo Mo Power, Koffi Olomide na wasanii wengine wengi wa ndani ya Tanzania. Utakwenda kuburudisha hapo pamoja na wanajangwani wengi ambao utahudhuria uwanjani moja kwa moja, na wengine ambao watakuwa kuisapoti klabu yao maeneo tofauti ambayo watakuwepo. Lakini pia kubwa ambalo linasubiriwa zaidi ni surprise ya kutambulisha wachezaji
kuelekea msimu mpya wa mwaka 2021-2022. Yote hayo yatafanyika katika siku hiyo ya Mwananchi. Mimi ni Auckland Mudu na hii ni Funny Talks with Football Fans ndani ya Akisporti Gazeti. Ni kuage kwa sasa mpaka baadaye nitakapokuletea mengi ambayo yatakuwa yamejiri katika siku hiyo ya kilele cha siku ya Mwananchi. Asante kwa sasa na kwa heri.